Aya, basi nawakaribisha katika episodi ya 5 ndani ya kitu kali sana wanaita Dear Doctor. Na niombe radhi kwa sababu siku ya jana nilishindwa kuileta hii burudani kutokana na sababu muziki nje ya uwezo wangu. Lakini basi leo panapo majaliwa Mwenyezi Mungu nimejitahidi na kuleta katika episodi nyingine bomba sana, episodi ya 5. Yes. Ila ni kuombe basi kama ndo mara ya kwanza usiache kusubscribe, usiache kucomment, usiache kulike. Lakini pia jaribu kushare, tuwatafute wengine tuwe wengi. Maana nimeandaa sasa hivi burudani back to back. Kwa sababu tunamaliza so muda mrefu. Tunapomaliza hii naangusha nyingine tena hapa hapa. Kwa hiyo sasa ili tuweze kutengeneza burudani iweze kuwa ya kutosha, hakikisha tunakuwa wengi. Unamwambia na mwenzio bwana kuna channel fulani hivi ya JB DJ bwana, huko ndani kuna maburudani kama yote, anaachia kila siku, anaachia episode moja. Au sio? Nikulete basi katika episode ya 5 kwa sababu tumeshaimisi sana na mambo yasio mengi. Episode ya 5 inaanzia hapa. Anamwambia jana uliacha albamu yako na inaonekana kama ni muhimu sana. Utaki kuitazama mama? Basi jamaa alimletea albamu yake mtoto wa kike, maana ndio hivi mambo yashakuwa mengi. Kama kaoga na kujificha. Jamaa akamzuia. Hebu ulia kawaida. Una maana gani ya kuficha? Anasema naomba niache huko. Naomba niache. Niache. Niache bwana, niko serious, unafanya nini? Elia kawaida, wewe unataka kujificha kwa sababu gani sasa bwana? Elia kawaida. Inatosha. Hata kama hasa utaki kwenda kufanya mpango kumomba msamaha ama kuomba msamaha wewe. Lakini sasa ulisema kwamba umempotea kila kitu, ulimpotea muda wako na kila kitu. Asema lakini mimi sijakosea. Niko katika mapenzi. Inabidi asaje kuomba mimi msamaha. Mimi nitakubali msamaha wake. Nimefanya vile kwa sababu haja kuomba msamaha. Lakini ndio hivyo. Natamani nifanye kitu ambacho sahihi hata kabla sijakufa. Anamuuliza sawa, kwa sababu gani uko hivi? Asa mimi ni mjinga tu na dhaifu. Mimi ni dhaifu sana na mjinga mkubwa kuliko kushinda wengine. Nasikia sauti kwenye akili yangu zinanichanganya. Na ndio maana sana jikava hivi nizuie hizo sauti nisizisikie. Asa kwa nini sono ule umwagia jana saladi kwenye kichwa chake? Si ndio ile sodami? Wewe sio ule ambaye ulikuwa umekwenda kule kwenye zile sehemu za kucheza pale ukatupa hii albamu. Si ndio ile sodami? Wewe sio unasema unasikia sauti. Haijalishi inakuaje, lakini haya yote utaendelea kuyapata kama hautakuwa na mashaka. Yaani inabidi utoe mashaka ambayo uko nayo. Uone kama mbaya hii wewe. Wote mmekaa pamoja katika mahusiano, lakini ndio anaokuumiza. Kama utatafuta njia kushuka kwenye mlima taratibu, utapata matatizo na utaendelea kujificha hivyo siku zote. Waoneshe watu sura yako ya ukweli wajue. Hauna haja ya kujificha, umeelewa? Na wewe sio kwamba ndo wa kwanza kupenda. Wameshapenda watu kibao katika haya maisha, wakapata matatizo na maisha mengine yakaendelea. Yaani wengi washaachika kwenye mahusiano. Wewe ni mpaka umie kiasi hicho eti kisa tu mpenda mtu. Hebu sikiliza. Samahani kama nitakuwa nimekukasirisha, ila mimi ni daktari na nimezungumza hivyo kwa sababu nimeshindwa kujizuia. Mama anaambiwa kwamba hapo wengi washapendaga wakaachwa. Yeye nani anaachwa anaanza kujiona ni mtu wa ajabu. Jamani, watu wanaachika kila siku na watu wanapendwa kila siku. Sasa wewe kama utakuwa unapenda hovyo alafu una nafasi ya kubakisha kaupendo kadogo kakujipenda wewe mwenyewe, utaumia sana. Mama ameambiwa hapa kama hajijipenda yeye mwenyewe asifikiri kama atapata nafasi ya kujipenda, yani atapata nafasi ya kumpenda mtu mwingine. Inabidi kwanza ajitafakari. Watu wanaachika sana. Ndio hivyo. Watu wanaachika sana. Ngoja. Jamani, nataka kuondoka kama akamfuata. Ningependa basi nijaribu. Kwa sababu nataka nisivae tena ile duda nikiwa niko na maumivu. Nataka nitoke kwenye ugonjwa. Wewe daktari. Nafikiri utanisaidia kidogo, si ndio? Asema ni daktari ndio. Lakini kwa sasa hivi nimesimamishwa kazi. Nazungumzia matibabu ambayo sio rasmi. Sawa. Ila mimi sichukuagi wagonjwa kwa sababu nina mipango yangu. Tafadhali basi daktari jamani. Hata huyo nani dubu mwenyewe akiwa na matatizo anakula majani. Anavumilia kwa siku 100, baada yake anapona. Anaendelea mambo yake mengine. Mimi sitaki kuishi kwenye hali ya huzuni kisa mtu fulani. Naomba unisaidie basi tafadhali. Unaweza ukanisaidia? Sasa mama anambembeleza bosi hapa, ikiwezekana amsaidie, maana ni daktari. Huyu ni daktari wa saikolojia. Umeona Haya, akasema sawa.
lakini samani. Jamaa kanaondoka, anaona anapoteza muda wake tu kumuelewesha ubinti, anaona pia kama atajiletea matatizo mwenyewe. Alikuwa anaondoka, lakini alifika hapa kama amesimama kwanza. Alimuonea huruma ubinti kwa sababu kweli anaumia. Mwanaume amempenda sana yule, anamchachafya. Amechachawa, yani mapenzi yamemchanganya. Kama nikupatia kazi sasa hivi unaweza kufanya? Yani nataka nione kama una confidence. Ukimaliza itajulikana sababu kama kweli unaweza. Mama akasema ndio. Asa kama ukimaliza hii kazi nitaanza kukupatia matibabu. Na nitakuwa mimi ndo nakuangalia na tunakwenda kila sehemu na wewe. Yani utakuwa jukumu langu. Yani naomba uniamini, cha muhimu kwanza afu nifuate, sawa? Asema bila shaka, basi hamna tabu. Basi tuanze sasa hivi huo mpango. Anasema kuna kazi nataka kumpatia na baadaye kama atakamilisha hii kazi vizuri basi mipango itakuwa sawa. Anasema wakati ambao tunatoa wagonjwa wetu kwenye hali mbaya, inabidi kwanza wenyewe pia wajisaidie. Yaani tutaendelea matibabu, lakini kwanza kuna nafasi ya kwanza ya kufanya. Inabidi nikutoe hiyo nafasi uliyokuwa nayo ya kutokuwa unajikubali. Yaani ya kutojipumzisha. Hii ndio njia pekee ya kukutibia. Ashangana zungumza mwenyewe, anamuuliza unaweza kufanya hivi? Inabidi ushinde uoga wako ama ushinde udhaifu wako, ushinde yani. Mama sasa mimi siwezi kufanya hivyo. Udhaifu wake ni yule mwanaume, na leo jamaa akamleta mama kwenye ofisi ya yule mwanaume wake. Anasema hata mimi siwezi. Asa kama uwezi, hii barabara huwezi kupita. Asa kama ni hivyo, bora tu nikimbie kwenye speed ya 2G, maana jamaa alikuwa ananiambia unataka speed kubwa ya kupona, si ndio? Leo sidami. Wewe sio lokosewa jamani. Wewe kama umekosewa na wewe aliani wako unaosema aliani yuko hapa. Na kumbukumbu zote ziko kwenye iko kitabu, kwenye albamu hiyo, si ndio? Asa wewe sio kwamba ulimpenda peke yake, mlipendana wote kwa pamoja. Kwa inabidi kuzifute hizo kumbukumbu, mzifute wote pamoja. Nenda pale mwambie unavyojisikia, mimi nitakuangalia, sawa? Mimi nitakuwa niko kama kwenye sehemu ya mauzo tu, natoa bei au vipi? Haya, bwana mkubwa uko zake huko juu kinachoweza kuendelea. Anajua mambo yote yako sawa, samaki ya Mungu, hebu ngoja. Hao tutaka kunifahamu ni umwe. Yaani hii kazi ni bora hata kudeti na experience yangu ya siku 1000. Watu hao. Wataka kuniletea mambo ya ajabu Ngoja sasa. Haya, hebu tuone. Toba. Umenitisha unajua. Mungu wangu, moyo unaniuma. Sodami, unafanya kitu gani tena hapa? Hamna mtoto ambaye anaruhusiwa kuja hapa. Nimesahau. Kumbe walinzi wanakujua bwana. Mama kaeka iko kitabu chini kwanza albamu. Anasema tumalize ile swala pamoja, tukalitupe pamoja. Mimi sio kwamba nalo kupenda peke yangu. Kumbukumbu hizo za huko ndani ziko za kwetu wote. Uone kama unanikosea, sio fair. Asa kama nataka tuvunje na kutupa uchafu, tutupe wote kwa pamoja. Na hasira sana hapa ni kama vile mnyama kwenye mlima. Unamaanisha kitu gani mnyama kwenye mlima? Jamani. Unataka tupe wote uchafu, si ndio? Sawa. Nimekuelewa. Yaani jamaa anaonekana hata ajali kuelea mahusiano. Mama kaanza kukatakata sasa hizo picha walizokuwa bandika kwenye hii album. Ni ngumu kuchana kama hivyo. Huwezi kuchana kama hivyo. Inaonekana kwako ni sawa sana, ni umekubali kabisa tuachane. Hata sura yako inang'aa kabisa kuniacha mimi, si ndio? Kweli Hebu ngoja niangalie. Napaka ile klima bibi ambayo napaka Snake DJ. Samani sio kwenye muda kutaniana na mtu hapa, umeelewa? Usilete ujinga. Haya sawa basi. Asa inabidi tugawane. Mimi nishachana nusu lobakia malizia wewe. Haya basi acha nichane. Yaani ukiona umefika kwenye point kama hii, mwanaume unajaribu kumrudisha lakini hataki, au mwanamke unajaribu kumrudisha lakini hataki. Alafu kuachana na wewe hata ofi. Jua mwanamke au mwanaume hakupendi hata kidogo. Asema lakini hii kidogo umekuwa kwangu so kawaida. Inabidi tukatupe tu kwa pamoja, tukatupe tu kwenye nanila uchafu. Unasemaje? Mama kakamata ile albamu mbavu kabisa. Wewe mjinga, inabidi uombe msamaha hapa. Umenikosea, mimi sijafanya chochote, umenikosea mjinga. Umenichiti. Mara zote umekuwa ukifanya makosa, afu niombe msamaha haraka. Nisamee. Yaani una hataki yote kukaa hapo na kuzihifadhi zikumbukumbu ama kuzitupa. Na unataja kuambia watu wengine kitu gani cha kufanya. Bora tu ufe kudariki zako wewe.
kabla ya kufa anaambia aombe msamaha. Hey jamani, wenye bwana, nyinyi bwana, hebu mwache upaparazi hapa. Weka kamera chini, weka kamera chini. Mnatazama kitu gani? Mapenzi tu hayahusu. Basi binti alimaliza kazi aliyotumwa na bwana mkubwa. Alisema hawezi, lakini jamaa alimwambia lazima haweze. Na alimwambia cha kwanza kabisa aishinde hofu yake. Sasa kati anapita hapa, waandishi basi wakamwona eti wewe si ndo Dr. Mo? Vipi kuhusu Shin So? Mnaonana? Mnawasiliana baada ya matatizo kutokea, mnawasiliana kweli? Wanamuuliza taarifa kuhusu Shin So ambaye ndo inasemekana alimsaidia, na mwisho siku kuna mtu akafujishaga taarifa kwamba yule binti ana ugonjwa ambao hawezi kupona. Umeona na huyo Shin So inasemekana alikuwa ni mwigizaji. Kwa hiyo baada ya kuonekana na ugonjwa namna hiyo, wakamdrop ama wakamtoa katika nafasi yake. Yaani baada ya kuhangaika kutumia siku 100 kwenye mlima, leo umechukua dakika 10 tu umeshuka kwenye mlima. Aya, zamu yangu sasa na mimi kukusaidia. Jamaa alisema atamsaidia kama atajikubali na atafanya kitu ambacho atamuelekeza. Na kweli mama alifanya. Kwa kuanzia hapo na kuendelea, anasema atamsaidia, atamuonesha njia ya kutatua matatizo aliyokuwa nayo. Basi akamkamata mchumba namna hapo, jamaa anatoka naye taratibu. Kuna mambo mengi bwana, au sio? Wanashangaa imekwaje tena? Mimi niseme sifahamu, niliwauliza jamani lakini hamkunijibu. Niliwauliza siku 100 sawa na miaka mingapi na miezi mingapi, lakini hamkunijibu. Siku 100 na wajibu mwenyewe ni mwaka 1 na miezi 4. Yeah. Isabati. Mimi ndo isabatisha na usio.